Number 10. Number 9. Number 8. Number 7. Number 6. Number 5. Number 4. Number 3. Number 2. Number 1. Kwani pesa ni ya mama, kwendeni huko bwana mda tuletea. John the meeting. Tumekataa. John. Lazima tupatie pesa vizuri. Lazima tukue kama waheshimiwa. Mume wako akirejea nyumbani wala humsisimui. Na ndio maana unakuta baadhi ya wanaume wanarudi nyumbani kwao saa 8 usiku saa 9 usiku. Hello. Mambo kada wa kada. Changia mada kwa nambari zifuatazo. 0702 50 34 60 au piga simu namba 0702 50 37 38 au tuma ujumbe mfupi kwenda namba 20175. Radio Mambo, tunajali zaidi mafanikio yako. Number 10, number 9, number 8, number 7, number 6, number 5, number 4, number 3, number 2, number 1. Ali Makame, mwalimu wa dunia. Ali Makame, mwalimu wa dunia. Mwalimu wa dunia, Ali Makame. Mwalimu wa dunia, Ali Makame. Mwalimu wa dunia, Ali Makame. Cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Damu yake na sadaka, nikiitwa hukumuniye, rohoni ninamaniye. Nikivishwa haki yake, sina hofu mbele zake. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
na se ya mabele obele yo nzambe osali ntina ya loyembo na ngai nzambe na matie mpinga ekosaka te Msikilizaji dunia hii Mwenyezi Mungu ni wajabu sana manake yepo maumbo mengi sana ambayo tumesoma shule za nasari ama shule za msingi mpaka shule za upili kwamba kuna maumbo mbalimbali different kinds of shapes katika lugha ya Kiingereza ama ya Kimayai ama ya Kingenge msikilizaji kwamba kuna umbo ambalo wazungu wanaita square kuna umbo ambalo wazungu wanaita rectangle. Waswahili tunaita mstatili. Kuna maumbo mbalimbali. Kuna mpoka ule mstari sambamba straight line. Kuna maumbo mbalimbali. Sasa Mungu amechagua kutengeneza dunia hii kutokana na lile umbo ambalo ni oval, spherical. Yaani umbo ambalo ni duara. Na dunia anapoiumba kwamba iwe duara msikilizaji inapojibadilisha katika ile mishirazi inayoitwa fataki inafanya inapinduka na kule kupinduka pinduka ndo kunasababisha usiku na mchana vitu hivi vinabadilishana usiku na mchana manake ungekuwa unaweza kuona mkono wangu kama ingekuwa ni runinga ungeona kwamba ninajaribu kuzungusha mkono wangu ishara kwamba inapozunguka ikikaribia sehemu ya jua ikimulikwa kwa jua dunia inaonekana kama ni mchana saa 12 zikikwisha imezidi kubadilishwa imeonyeshwa upande wa nyuma ya jua basi duniani tunagundua kwamba ni usiku kama huu wa sasa hivi limekwisha kushamiri na kuotamia jua kila mahali humu duniani msikilizaji na hii inatuonyesha nini msikilizaji kunako maumbaji ya Mwenyezi Mungu kando na wanasayansi na teknolojia kutuambia namna hii unapomkosea mtu Mungu angeumba dunia ikuwe straight line kwamba ndio sasa ndio shape ya dunia ukinikosea hapa leo mimi Makame ama nikakukosea mimi Makame hapa leo ina maana kwamba daima dawamu forever we shall never meet hatutakutana yes hatutakutana Sasa nifundishe msikilizaji kwamba kwa sababu dunia ni duara where it began pale pale tulipokosana kuna uwezekano ikazunguka hata kama ulifikiri kwamba umenitoroka sana tukakutana siku moja tutakutana katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu kwa hivyo si vema sana kuzingatia kufanya mambo ambayo sio sawa na Kristo mwenyewe ameishi kwa mfano katika maisha yetu hivi kwamba tupate kumuiga ni vizuri sana tupate kufuatilia mambo haya
tukijua kwamba dunia hii jamani ni mduara. Ni saa 3:42. Jina langu ni Ali Makame, wengine kupenda wakaniita Mwalimu wa Dunia. Station unaisikiliza kwa sasa hivi ni Radio Mambo, station ya kaunti yako. Kuisikiliza radio hii ni kuyapa maisha yako tamasha, msikilizaji, kwa kuwa na kuandalia ni vitu vizuri sana. Ndio mwanzo mkoko unaalika maua, na leo nataka kukukumbusha enzi za zama. Katika awamu ya kwanza nimekupangia awamu ya kwanza, awamu ya pili mpaka awamu ya tatu. Awamu ya kwanza hii, msikilizaji, tutafanya namna hii. Nitakupigia vitu ambavyo vitakukumbusha siku zile kitambo kirefu sana. Manake wapo watu wamezaliwa majuzi, wangependa kupata picha ya kanisa la Kristo lilivyokuwa. Kristo aliuliza imani ile ya kwanza, jiulize ilikwenda wapi. Utakuwa unasikia vitu vya kukumbusha jinsi maisha katika Ukristo yalivyokuwa kale, siku za kwale, siku za kale. Na wewe utakuwa unaniambia pengine nikikupigia vitu kama hivi, katika mwili wa Kristo, katika kanisa la Kristo unakuwa unakumbuka nini jamani? Ai jamani. La mgambo jamani, Gospel Mix, unakumbuka? Hicho ni king'ora tu, msikilizaji, kukuonyesha kwamba rasmi nataka kukulete katika vitu vya ukale. Kila jambo katika dunia hii huchibuka kutokana na msingi wa mambo yaliyokuwepo ama mambo yaliyopo. Kesho hujengeka kutokana na maswala ya jana na maswala ya leo, ndiposa kesho ipate kuwepo. Mwili wa Kristo ulitokea wapi jamani, na ilikuwa kuaje enzi zile, msikilizaji? Ai, tupate kuona jinsi mambo yalivyokuwa. Na ndivyo ilivyo katika maisha haya pia, na sisi tunapoishi kutokana na mambo yalivyokuwa, tunapaswa kuona katika uzuri mwili wa Kristo, tupate kujengana na kuhimizana kama anavyotushauri matunda ya Roho Mtakatifu, tupate kuona mbali. Hizi ni dakika 45 baada ya saa 3 kanda na jaribu zote Afrika Mashariki, na kianza rasmi kipindi Gospel Mix. Oh,
Naam msikilizaji, dakika ya 48 ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Dunia hii ya Mwenyezi Mungu hauwezi ukamfungia kuku haswa sana jogoo pakachani. Watu umchukue jogoo umfungie ndani ya kikapu alafu wanauliza, jamani umenionea jogoo wangu, na wewe unazidi kukata, sijamuona. Hapana, hatimaye jogoo atawika. Ngoja nirudi na kistori hiki, kitakusaidia kujijenga katika nguvu ya imani. Nilisema usimtafute samaki aliye hai katika nchi kavu, anapatikana katika bahari. Ladies and gentlemen, it's time to remember. Traveling back in time. Do you remember this golden classic? We're going back to back on the track with the three big ones from the 70s. Back to the best on the track. Back to the best on the track. Back to the Kila jambo tunalolitenda katika dunia hii msikilizaji, upende usipende, matokeo yake tunayavuna katika dunia hii. Manake mkulima anapopanda chochote, iwe ni njugu, iwe ni muembe amepanda, kwa mfano ni wakati huu mzuri matalani, wakulima wengi wanafanya upanzi. Kila wanachokipanda wanakitaraji baada ya miezi fulani ama majuma fulani katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu ametufundisha kwamba tuwe watu wa kupanda vitu vinavyoendana kulingana na matunda ya Roho Mtakatifu. Utu wema, fadhili na upole wa kiasi. Mambo haya unayapata katika Biblia Agano Jipya, yanazungumziwa kwa mapana na marefu sana. Mwanzo ni kujulishe kwamba kipindi hiki kinaitwa Gospel Mix. Nambari za simu zitakuwa wazi, nitakuwa nakupa. Facebook Radio Mambo, Facebook Ali Makame. Naona kuna watu wameanza kuandika tayari msikilizaji. Fort Jesus locked kabisa as usual, anaitwa Ras Bashir Were kutoka Busia. Patrick tu ya Mchelesia anasema, na mimi niko locked mwalimu wa dunia hapa Kabrasi ya Shewe. Radio Mambo iko juu sana na naendelea kusikiliza Mboka Midani ya saa 6. Captain wa Arsenal Shiundu Masinda anasema, Burundi ipo, Radio Mambo ipo kwa mpigo. Wala mimi sibishi kamwe. Washirugu niko ndani. Sami Wachuya Omwami Abraham Kataka anasema, nikiwa Shieyo ya Kabras na Ruthi Hawaii. Tusha, tuko ndani, tumekanyaga hadi tamat. Mix zako ni kali sana. Huyo ni Debora Imbwaga na nawacha namna hiyo. Sami Wachia Shirugu anasema ni Gospel Mix na Radio Mambo inasikika sana. Asante sana na kufuatilia kwa ukaribu sana. Huyu ni Baba Lensa anasema, nafuatilia ndani nikiwa na mzee Andanda. Habari ndio hiyo mwalimu wa dunia. Huyu ni Jacqueline Kibunguchi na nawacha namna hiyo. Kisha anauliza, mwalimu wa dunia, lakini unafanya vitu kwa namna nzuri? Isn't it? Hiyo ni question tag ameweka. Sasa mimi naimaliza na ndititititititit. Jacqueline Kibunguchi. Asante sana Lynn Odinga. Pamoja kama kawa, ni Lynn kutoka Mumias Lukoe. Kwa neema nafuatilia Mboka saa 6. Usingizi sasa nimeamua ukue kando. Kutoka maeneo ya Malava anaitwa kijana Lastborn Mathematics Mloko, Malava ndani mpaka mwisho, ili hali kipindi kiko juu sana mwalimu wa dunia. Ukimwona Jacobo Shivakali ambaye unamwambia afuatilie kipindi, mimi nitakuwa na shukuru sana. Manake awamu hii nilivyokuambia msikilizaji, nilisema ni awamu gani kumbe? La mgambo jamani, Gospel Mix, unakumbuka? Katika jamii zetu msikilizaji, kulingana na mila na turathi na maadili ambayo tunakuwa nayo yametufungamanisha katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, huku Uluyani kuna wakati wa kupashwa tohara. Mtu anapokuwa anataka kupashwa tohara, kuna sehemu inafikia inabidi aende ujombani. Na ikiwa wewe bwana kule ujombani alikuwa anafanya mambo ambayo si kweli sana, si mambo ya kufurahisha wajomba, siku anayopaswa kupewa ng'ombe akipiga chigili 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 chigili, badala ya kupewa ng'ombe huenda akapewa mbuzi, ama hata kama alikuwa mbaya sana atanyimwa na hiyo mbuzi atapewa kuku. Na kama ikiharibika kwamba alikuwa mtoto mtundu mtukutu, ataonewa bwana, atapigwa makofi huko, atarudi akiwa amefurafura uso na kuuchuma badala ya kubeba chochote kutoka ujombani. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Naye Mungu hatuonei. Si kama wajomba, Mungu turehemu makosa yetu. Hata kama ulimuua mtu, hakuna dhambi kubwa wala ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu.
ili mradi utoshwe na toba, kutubu makosa yako na kuyakiri kwa Mwenyezi Mungu, anakupatia msamaha wa dhati kutoka katika ulindi wa moyo wake. Manake Mungu si mjomba wa mtu, Mungu si mjomba wa mtu, na Mungu anafahamu dhati kwamba na sisi tunapaswa kumwiga yeye. Ndio maana anatushauri kwamba chuki ni uchafu wa moyo. Chuki ni uchafu wa moyo. Kwa nini kumchukia mwenzi na kuweka fundo? Kwa nini? Kuwa na moyo safi. Iwa na moyo safi. Kibao hiki ni cha Mwansau kutoka Tanzania, mwimbaji moja mashuhuri sana. Moyo
watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa kuchuna mabuzi kila dada. Bahari wenye moyo sami watakwenda. Bahari wenye moyo sami watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa ubatizo wa maji mengi. Bahari wenye moyo safi watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa ubatizo wa maji machache. Bahari wenye moyo safi watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa kusujudia vidori. Bahari wenye moyo safi watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa sala za kukata misalaba. Bahari wenye moyo safi watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa tiketi ya uchungaji. Bahari wenye moyo safi watakwenda. Mbinguni hatuendi kwa cheo cha uwaziri. Bahari wenye moyo safi watakwenda. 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 Bahari wenye moyo. Ladies and gentlemen, it's time to remember. Traveling back in time. Do you remember this golden classic? We're going back to back on the track with three big ones from the 70s. Back to the best on the track. Back to the best on the track. Back to the ni dakika takribani moja baada ya saa 4, msikilizaji, zinashuka simu nyingi sana. Mwanzo niangalie hapa kutoka maeneo ya Harambee, bwana ofisi anasema kipindi ni kizuri sana, na mimi nashukuru sana. Mwalimu Rebecca, by the way, habari ya kisiwa, unasema kipindi ni kizuri sana. Asante sana kaka Hasani, sema kipindi ni kizuri sana. Sema nami msikilizaji kupitia 0702 503 4600, na pia unaweza kunikuta kwa line 0702 503 738. Yani hivi vitu ninavyovicheza jamani, katika kanisa na mwili wa Kristo kwa ujumla, wewe unapata ukumbusho gani? Maana mimi nakumbuka zile siku vitu hivi vikipiga, most of the time mlikuwa mnakwenda dini, mafundisho ya kidini, mbebe jembe, mbebe panga. Radio, mambo, habari yako? Haleluya. Haleluya. Alimagame. Naam. Ukipenda mwita pesa, ama ukipenda unamwita kakemu kwa maagirishwa maile Kabrasi. Habari ya Kabrasi bana. Kabrasi uko loud and clear, land 1.7 nasikika loud and clear. Radio, mambo inasikika. Loud and clear, ni kakemu kwa na maile Kabrasi. Kakai. Kama mahali kumakame. Nyimbo kama hizi zinapoimba katika Ukristo, unakumbuka nini siku zako za utoto ama ujana? Ama hizi nyimbo zinapoimba nini kizikia? Naam. Nakumbuka wakati ambao niliposhika niliposhika katika ani Ukristo. Ukristo? Yeah, magame. Ilikuwa kuaje bwana mpaka ukajikuta umeingia kwa Ukristo? Ilikuwa tu kama mchezo, sababu mimi ani sikuwa najua mimi naweza kuwa Mkristo. Walai. Safi. Haleluya. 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 Huyo ni Kakai Muhwana anaelezea vile ambavyo siku zile zilivyokuwa wakati ninapocheza miziki hii katika Gospel Mix. Unakumbuka jamani? Unakumbuka? Radio, mambo, hujambo? Habari gani? Salama. Salama. Nikuite nani kwa faida za msikilizaji mwenzio? Niite Linette Adongo. Uko maeneo gani, Linette? Kwa maeneo ya Shikuze Kabrasi. Inasikika Shikuze Kabrasi? Na kusikia loud and clear. Sema Gospel Mix. Gospel Mix. Sasa vitu kama na hivi vinapopiga, unakumbuka kitu gani katika mwili wa Kristo siku zile ukingali mtoto? Siku zile nilikuwa ningali mtoto. Ah.
nilikuwa na burudika ndani ya Yesu. Walai wao ulikuwa unapenda tu muziki. Ulikuwa unapenda kuimba eh? Nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa kwa ya master. Hebu jaribu kutupa kumbukumbu vile ulikuwa ukiimba. Nakupa time, imba kidogo nisikie. Tulikuwa tunaimba tu kwa ya kama. Imba, imba tusikie. Ameenda kembeni msikilizaji. Ai, those were the days. Kuna watu wengine walikuwa wanapenda tupige ngoma kubumbulio, kubumbulio, kubumbulio. Alafu wanaleta stringi huku wanasema stringi, sitasema chai ya mkanda, wanaleta tunakunywa, tunaburudika, watu wanapata raha. And that is all. Mambo na kama na kesha kesha siku hizi hakuna. Labda ya kesha ilikuwa kitambo msikilizaji. When kesha was kesha, ngoma kufanya tuning unaweka karibu na moto, alafu unaweka maji kidogo kama hiyo ngoma ilienda sana. Yes. Radio Mambo habari. Habari yako mkubwa? Mzuri sana. Nikuite nani baba yangu? Anaitwa Daktari Alifa kutoka Shivakala Kabras. Daktari Shivakala Kabras, Radio Mambo Gospel Mix inasikika. Inasikika vizuri sana tu. Napocheza vitu kama hivi, wewe haswa ni nini kinakujia kwa kichwa siku za kanisa, ikiwa kanisa siku zile bwana? Musiki kimba vile inaimba hivi ndugu yangu, huwa inanikumbusha wakati nilikuwa kwa ya master zile za miaka ile ya nyuma kabisa nikiwa ningali kijana. Kwa ya master? Nimekuwa kwa ya master kwa muda mrefu. Ebu jaribu wimbo moja tu tusikie bwana, to prove, we prove it. Nilikuwa najaribu kufundisha kwa yangu wimbo ambao unaimbwa. Ambao unasema mwanafunzi wa Yesu. Hapo walikuwa naimba hivi. Mwanafunzi wa Yesu, jina lake Petro. Yesu alimwambia utanikana. Mwanafunzi wa Yesu. Utanikana Petro. Utanikana Petro. Nafikiria unasikia mjoku mwenzangu. Ati Petro utanikana. Bwana ulikuwa mwimbaji shupavu sana. Hii ni kama miaka gani? Miaka ya 90, miaka ya 80? Hiyo nilikuwa nilikuwa kiongozi wa kwaya miaka ya 85, 86 mpaka 88 hapo. Hey bwana ni kitambo. Hiyo ni kama 19 sit down bwana, kitambo. Kumbe una umri mkubwa namna hiyo bwana. Mimi sasa hivi ni mtu mkubwa, niko na miaka 55. Radio Mambo. Radio Mambo, halo. Nikuite nani mkubwa? Mimi naitwa Philip Wakwa kutoka Kiboroni. Aha. Ndio uipa ikiba bwana, uipa ikiba bwana, kisha mpaka moyoni bwana. Unajisikia mpaka rohoni? Ndio bwana, najisikia tu niingia katika mkono bwana. Kanisa la awali, unakumbuka mambo gani katika kanisa ambayo yalikuwa yanakufurahisha sana bwana? Najisikiaga sana mpaka ati, najisikia mpaka hata pasta yake ya kuhubiri. Huwa najisikia sana hata natamani nikuwa. It's time to remember. Traveling back in time. Do you remember? This golden classic. We're going back to back on the track with the three big ones from the 70s. Back to the best on the track. Back to the best on the track. Back to la mgambo jamani, Gospel Mix, unakumbuka? Moyo wa mwanadamu msikilizaji, uko kama ugonjwa wa pua. Wajua ugonjwa wa pua ni ugonjwa kama maradhi ya homa. Mara nyingi kama una homa na ni msimu wa kiangazi, upende usipende, hata ukafanya namna gani, ile kamasi, ile mikirizi itatoka tu. Hata usipojizuia kwa haraka mbele ya watu utapata aibu, aibu kubwa sana. Na hivi ndivyo dhambi inavyomuotama bin Adam wakati anakosa tunda moja la roho linaloitwa upendo. Upendo huvumilia,
upendo hauhesabu mabaya, upendo uhusudu. Yani unaona mwenzio kama wewe, angafanya hivyo wajisikia. Usimuone mwenzio kijicho. Ufai mbele ya Bwana, ujabo sema kwa lugha mbalimbali, bila upendo wewe si kitu kabisa. Na ndio maana endi za miaka ya 91 kuelekea mpaka miaka ya 95, kundi moja linaloitwa Mapigano Kwaya kutoka Tanzania, sehemu ya mji unayoitwa Uliankulu, lilikaa chini ya Bwana anaitwa Daketaria, likafanya mziki moja ambalo lilikuwa ni kipigo kizito sana, kimedumu katika mioyo ya binadamu na kutamakani katika midomo ya watu, manake kimesaidia sana roho za binadamu katika ulimwengu mambo leo na hata mambo kesho. Labda tuwaalike watushirikishe katika kujenga imani yetu. Thank you.
Wimbo undi na kama na huo nitakuwa nakupa msikilizaji manake zipo nyimbo nyingi ambazo zimezungumzia upendo kama tunda la roho. Watu wengi sana hupenda kula nyama na kuwapa wenzao mifupa. Si watu wote wajao kirafiki ni marafiki? Chukulia mfano msikilizaji. Hata pale shuleni hapana mwanafunzi ambaye anaweza kusimama na kusema, "Mwalimu, mahala mbadala pa huyu aliyekosa, nipige mimi viboko." Wapi? There is no school like that. Watu haba sana ambao hustahimili na kukinga mijeledi ya dhiki pindi inapowapiga wenzao. Ni watu haba sana. Watu haba sana. Maisha ukiwa na rafiki, ishi naye kama polisi na mhalifu, kwa sababu hakuna adui ila rafiki. Jambo hili isipokuwa tu kwa Yesu Kristo. Manake yeye ndiye Bwana na Mwokozi wetu anayetupenda na kutukingamia maadhambi yetu siku kila siku uchana na hata msiku. Yes, Jesus Christ. Only. La mgambo jamani, Gospel Mix, unakumbuka? Na mimi Mwalimu wa Dunia niko Huisero. Nasikiliza nikiwa na Abedi Amunaya, Rasu Ambuks, Mbotela Lastborn wa Alumba Ruben Burundi James na Lunani Hagai, bila kusahau Pascal Ngosi na Moses Pamba na Helen Pamba. Anaitwa Helen Pamba. Sante sana kutoka upande wa Butere. Helen Pamba. Naona pale kuna mtu kutoka Mavusi Kabras. Nasikiliza kipindi nikiwa ningetaka kuwashauri Mama Joy, Simon Afuchingo na Mchelsea Lilian Chili pamoja na Lucky Smallboy, Dennis na Kevin wasikilize. Huyu anaita Peter Wavomba. Jared Milimo, Ligalamo, Malakisi County mzito, uko sana juu. Nafuatilia kipindi mpaka tamati. Mtu wa pesa anasema nafuatilia kipindi vizuri sana, endelea mpaka midani ya saa 6 manake usingizi nimeamua ku postpone. Yes, anaweka full stop and I don't continue na koma pale. Nelson Juma, Sayeda Mbulwa, ni wengi msikilizaji. Nikisema nisome vitu hivyo vote, mambo yatakwenda ndivyo sivyo, tuna tuondoane njiani. Wacha niseme tu kwa kutaja kwamba ni watu wengi pale wamependelea hata kwanza ukurasa. Usishangae nafanya nini? Pendelea ukurasa Radio Mambo fan page. Radio Mambo fan page, you like, kisha baadaye mimi unaweka pale comments na kusomea. Angalia Ali Makame, you like na kusomea vitu vyako. Kuna Wikilifu Mukwana, Hisa Amimo, Aura wa Malwa, Dennis Aaron, Panel Sami Oromo, Galtu Kuchuoda, Eden Kirkir, Godfrey Opingo, Obote, Bruno Mtei, Evans Okisai. Chaniangalia simu kwanza alafu nitaendelea. Habari yako mkubwa? Radio Mambo, hello. Station account yako ni kuite nani? Niita Juma kutoka Shikohwe. Gospel Mix Radio Mambo inatamba Shikohwe. Inatamba kutamba kwenyewe. Vitu na kama na hivi vinapoguswa ndani ya Gospel Mix awamu ya unakumbuka. Je, unakumbuka nini katika mwili wa Kristo siku zile? Nakumbuka. Hapo awali. Naam. Nilikuwa mlevi sana. Ha. Nikasikia wimbo ulikuwa naimba kwa kanisa, walikuwa wameingia. Alafu kuwa waliimba wimbo wa Shuk Join Choir. Aha. Alafu nikaimbia kwa mahali walikuwa. Aha. Nilikuwa na mhubiri mwingine pia ametoka, alikuwa anaitwa Philip Sindani. Yale yenye alisema wimbo yenye alikuwa anaimba kuna kitu nilifanya paka mimi nikakeuka nikawa Mkristo. Hii ni miaka gani hii labda? Ilikuwa mwaka 72. 72 bwana ni kitambo. Inamaanisha ulisoma dini? Uliwahi kwenda kwa kanisa haswa sana? Unaambiwa unaenda na jembe, mnaenda mnafieka, mnalima. Tulikuwa tunaenda hata kwa wanapatana kwa nini? Kwa shamba ya mtu lafu tunaenda kukupalia kaisi. Tunaleta pesa kwa kanisa. Radio Mambo. Hala Radio Mambo. Nikuite nani mzito? Hii ni Paul Zawala kutoka Bulupi. Show Enzaka Kitoko Penza Gospel Mix inasikika kwa Radio Mambo huko? Inasikika Mwalimu wa Dunia huko, inasikika na kupata loud and clear. Very good. Unakumbuka kitu gani wakati vitu hivi vinapigwa ndani ya miziki ya unakumbuka?
nakumbuka tulikuwa na mzee mwingine huku Polopi alikuwa kwaya master, alikuwa anaitwa Matayo Luka. Matayo Luka. Bwana wewe unamuita Matayo bwana? Ni Matayo bwana. Unaita Matayo. Anaitwa Mark Luka mwingine. Wakati zile nilikuwa mdogo nilikuwa nafuatilia ndugu zangu ama madada zangu wakienda kwa kwaya. Nilikuwa nasikiliza wakiimba hizo nyimbo zikiingia sana. Bwana niko happy bwana. Bwana umefurahi bwana? Nimefurahi sana. Bwana sijasikia ukisema haleluya. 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 Radio Mambo. Ni kuite nani mkubwa? Inasikika Kabrasi, Radio Mambo Gospel Mix awamu ya unakumbuka? Kabrasi inasikika mkubwa sana. Aha. Nakumbuka wakati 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 wa dia nini kwa mlevi kitoko nikikia ujijano na hito kwa nini kijana nikimbia kule kama nini mtini na mama hapo nina toa pimu wanasema bwazu wajana mato utoko kukia okoge wakata hile sasa nimetua kame yangu tuta utawa garipu nikusitea pale studio utaniimbia moja na fikiri na kikiki nita kumetea pale studio na mina shukuru sana mkubwa Tukoka saizi nikutusa wa sawa, kati mengeti wa sawa, tumekua pale mauzo kiyemi ya tukua rafe ya kato jaji kuhu. Wana kile kipoa, kijana naomba tu waendelea kutivi. Iwo hivyo wa shumisa mungu wa jio mungu ni nani kwa njio. Asante sana. Na unajua msikilizaji kuna ala mbalimbali zilikuwa siku hizo zinasikika. Ungeona vitu kama keyboard. Vitu vilikuwa vinawika ni vitu kama kayamba unasikia. Kayamba. Alafu unapata mtu akipiga mabega yanasisimka yanafuatilia. Ladies and gentlemen, it's time to remember. Traveling back in time. Do you remember this golden classic? We're going back to back on the track with three big ones from the 70s. Back to the best on the track. Back to the best on the track. Back to the Sikiza matatizo gani ya nshiki? Lakini taijaribu. Kweli muyu hai. Unani wazie mema. Kweli muyu hai. Kana Jackson, mume wangu, si unaitwa? Jackson. Umesikia Gospel Mix quiz? Gospel Mix na Ali Makame, mwalimu wa dunia. Very good. Squeeze mimi wekanga makaa mpya kwa radio yangu kila Jumapili ndio nisikie Gospel Mix vizuri. Hapo sasa. Gospel Mix na Ali Makame, mwalimu wa dunia, sasa imeboreshwa kila Jumapili kuanzia saa 1 jioni hadi saa 6 usiku. Usikose burudani, mafunzo ya kukukuza na mijadala ya kujenga jamii. Gospel Mix, the interesting show. Dunia hii msikilizaji, kila majira ni muhimu sana. Na ilivyo kwamba kila majira ni muhimu, pengine sasa matalani ni wakati wa msimu wa masika, yani mvua kupindukia, mvua ilo kithiri. Nasema hivi maanake pengine wengine wamelala njaa kwa kuwa jikoni imekuwa ni nje. Hawajawa na nguvu, they don't have uwezo wa kujenga jikoni, manake mwoga mawajalia tu na nyumba moja ya kulala. Mikono ya binadamu hii na uwezo mbalimbali, mingine ni midogo katika uwezo na nafasi ya maisha. Sasa jikoni kuni zimenyeshewa, by the way, kuni zimenyeshewa bwana, kuni zimenyeshewa, there was no food, watu wamelala njaa bwana. Mama akafikiria atume mtoto kwa jirani kidogo, aende kwa jirani
kwa kina Masi, maenda kwa kina Masi, omba chakula, omba kuni kidogo, kama mama Masi alibakisha, ulete tu, tutamrudishia kesho. Mama Masi, kuni siko, lakini mtoto anakuja naomba, anasema hapana, zimebaki tu za uji wa mtoto, na ziko nyingi bwana. Zineza hata kupika uji mara 15, anasema zimebaki tu uji ya kesho. Then mtoto anakuja ako disappointed, ako very disappointed, disappointed. Naambia mama, mama Masi alininyima kuni, alisema haziko za uji, lakini niliona zile zinaweza zikapika hata mengere, zinaweza zikapika, zikapika maragwe, lakini anasema ni za uji tu ya asubuhi. Usiweke tumaini lako kwa Mungu, usiweke imani yako kwa Mungu. Nilipo kuambia wali, ukimtafuta samaki aliye hai usimtafute katika nchi kavu, anapatikana katika bahari. Wengi tuna imani yetu lakini tunaikezea, tunaiweka kwa waganga. Bin Adam, kiumbe cha Mungu, unaweka imani kwake? Kwani ameumbwa kwa damu na nyama ulivyo wewe? Ndio maana akaitwa Bin Adam. Daudi alisema nitainua macho yangu niweke milimani. Mwangalie Stephen Charles Kanumba anavyosema hapa. Dakika 25 baada ya saa 4 kuna kukana na jaribu zote Afrika Mashariki. Jina langu ni Ali Makame, wengine upendwa kanita mwalimu wa dunia, Gospel Mix Radio Mambo. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe, hata sinzia atalala yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe, hata sinzia atalala yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya na yakabidhi kwako Mola wangu, maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako. Usinitupe sifa na utukufu, yatawale wewe peke yako, Baba. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe, hata sinzia atalala yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe, hata sinzia atalala yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Kama leo nikifa, kila mtu atanisifu kwa lake. Ametutoka msanii wetu tuliyempenda, eti pengo la Kanumba ataliziba nani? Hata hao wanaonichukia watabeba jeneza langu kwa nyimbo na sala za huzuni. Wenzangu leo niko hai,
twachukiana sana, usoni twacheka, rohoni ni vita vikarie. Twambiane, tusameane, tuishi kwa amani upendo. Furaha yetu hadi mbinguni, furaha ile ya milele. Mola, mimi maskini mnyonge mmoja, kupigana na jeshi la watu 1000 simwezi hata mmoja. Tusiposameana tutasameana lini? Tukishakufa. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia atalala yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia atalala yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Sema na moyo wangu Baba, sema na maisha yangu Kanu Mbae. Vita ni vikali, mimi masikini siwezi pigana we. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia atalala yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia atalala yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Pesa kotona yoka. Kuko sina radio pesa pesa mundo. Sina lingina yoka. Ah, radio doke. Ha, na upeso te. Kuko doke misi ya bien za nakati. Chiko to salani. Doke, toka mwe lo wokasi. Kuko zali gospel music mix ya Papa Ale Makam. Yenda sa doke professeur ya miziki na nouveau ya monde mobimba. Eske savon di miango de gorangai. To yoka na ngape na yoka na soki ya za professeur ya solo. Te ya za professeur ya miziki na nouveau ya monde penza na radio. Na radio doke sa plaisir ya makasi. Radio Mambo ni number 1 doke zosala wa plaisir ya bie boom boom. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni. Na mlima wa Zayuni ndio uitwe mlima wa Zayuni, kilikuwa ni kikingi ambacho wana wa Israeli waliamini kwamba hauwezi ukangoka daima dawamu. Na wanaoishi katika Bwana wakiweka matumana imani ndio wakapigiwa mfano wa namna hiyo, kwamba milele na daima ikutapo dawamu, wao watastawi na kunawiri daima na milele. Hivyo ndivyo wanapaswa kufanya. Amefariki dunia miaka kadhaa iliyopita, ikiwa ni tarehe 7 kama ambayo tumaadhimisha majuzi, rafiki yangu mpendwa sana Stephen Charles Kanumba ambaye amekuimbia wimbo huo. Msikilizaji, maisha yana matata mengi, maisha yana dhiki nyingi sana, lakini Yesu alijua, akasema duniani mnayo dhiki, lakini mwanzo jipeni moyo. 4:33
sema nami msikilizaji, nambari za simu ni 0702 503 460, kwa aidha ni 0702 503 7. Mimi nakuuliza wewe, unakumbuka nini? Radio Mamba, hujambo? Radio Mamba. Nikuite nani mzito? Nikuite mwaka kutoka Mangoroka kwa Kabrasi, inasikika Gospel Mix.